Marekani imesema iko tayari kuchunguza ushirikiano wa rasilimali muhimu za madini na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Kongo ikitaka usaidizi wa Marekani katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya waasi wanaodhibiti 10% ya eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni kulingana na Kinshasa. Hatua hii inafuatia Kinshasa kutangaza mipango ya kuimarisha jeshi katika suala la fedha na silaha na kuiwezesha kutekeleza hilo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ina utajiri mkubwa wa madini ya cobalt, lithium na uranium, ni miongoni mwa madini mengine, limekuwa likipambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, ambao wameteka maeneo mengi ya ardhi yake mwaka huu. Katika ushirikiano huu, serikali ya Kinshasa inataka kuyapa makampuni ya Marekani haki ya kuchimba na kusindika madini ya thamani na kulipia msaada huo. Serikali ya Kinshasa ikitaka ushirikiano wa kijeshi na Marekani, ikiwa ni pamoja na mafunzo na vifaa kwa jeshi la Kongo. Mwishoni mwa mwezi uliopita, serikali ya Kinshasa iliomba Marekani kuwekeza katika nchi yenye hifadhi ya madini ya thamani ya dola trilioni 24 ambayo hayajatumika, madini muhimu kijeshi, kiteknolojia na nishati, na hiyo ni kulingana na barua serikali ya Kinshasa kwenda kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Kuna nia ya sisi kubadilisha washirika wetu, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alisema wiki iliyopita. Ikiwa leo wawekezaji wa Marekani wana nia kuja Kongo, ni wazi watapata nafasi. Kongo ina akiba kubwa ya madini na itakuwa vizuri kama mitaji ya Marekani inaweza kuwekezwa hapa, alisema Muyaya. Barua ya Kongo inaomba kwamba Rais Trump binafsi awepo kwenye mijadala kuhusu ushirikiano huo, na kwamba mkutano kati ya Rais Trump na Rais Tshisekedi ungekuwa ni muhimu katika kufanikisha ushirikiano huo. Akielezea kuhusu ushirikiano wa Marekani na Kongo, Tina Salama, msemaji wa Rais Tshisekedi, ameandika kwenye ukurasa wa X kwamba Tshisekedi alialika Marekani yenye makampuni yanayonunua vifaa vya msingi kutoka Rwanda vinavyoporwa nchini Kongo na kuingizwa nchini Rwanda, na kwamba sasa wanaiomba Marekani inunue kutoka kwa wamiliki wake halali. Mamlaka za Rwanda zimesema kuwa madini ya Kongo sio sababu ya mzozo wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwamba wanaochimba na kufaidika nayo ni makampuni kutoka nchi za magharibi. Rwanda pia imekanusha kulisaidia kundi la waasi la M23. Serikali ya Washington imetangaza kuwa iko tayari kufanya kazi na serikali ya Kongo kuhusu madini hayo muhimu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ameambia shirika la habari la Reuters, Marekani iko tayari kujadili ushirikiano katika sekta hii ambao unaambatana na ajenda ya kwanza utawala wa Trump. Msemaji wa wizara hiyo alisema, akibainisha kuwa Kongo ina sehemu kubwa ya madini muhimu duniani yanayohitajika kwa teknolojia za juu. Marekani imefanya kazi kukuza uwekezaji wa sekta binafsi nchini Kongo ili kuendeleza rasilimali za madini kwa njia ya kuwajibika na ya uwazi, msemaji huyo alisema. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kanda, huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikapoteza kuliko kunufaika na uhusiano wake huo na Marekani. Tim Olo, profesa wa sayansi ya siasa katika vyuo vikuu nchini Kenya na Tanzania, amesema na nukuu, utawala wa Donald Trump nchini Marekani umeonyesha kiu ya kufuatilia maslahi ya Marekani popote wanapoweza kuyapata kwa gharama yoyote ile. Ameongeza, bila shaka kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inabembeleza Marekani sababu inajua kabisa kile anachokitaka Trump, na ikiwa Marekani itakuja Kongo, haitakuja kama mpatanishi wa amani, bali kama mtu hodari anayekuja kutafuta maslahi yake na kwa njia yoyote iwezekanavyo. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kongo, Justin Hanatabu, anakubaliana na Profesa Olo akisema kwamba uhusiano wa madini wa Marekani na Kongo hauwezi kuwa suluhu la mzozo wa Kongo. Justin amesema hakubaliani na kile anachokitaja kuwa kuonyesha kuwa mzozo wa Kongo unatokana na madini. Mimi sikubaliani kabisa na mawazo kwamba vita hivi vinatokana na madini, kwa sababu madini yote ya Afrika yanaenda kwa nchi za magharibi, Ulaya na China. Kama Marekani inaingia mikataba ya madini, ni wajibu wake tu kama mmoja wa vigogo wa dunia wanaofanya biashara kwa maslahi yake, lakini sio kutafuta suluhu la mzozo wa Kongo. Wakati hayo wakijiri, Olo amesema juhudi za kufikia amani zinahujumiwa na vitendo vya pande zote mbili zinazoendelea kusababisha vita. Ukiangalia jinsi M23 inavyojijenga upya na jinsi serikali ya Kinshasa nayo inavyozidi kupata nguvu, unaona kwamba hizi si dalili nzuri za kuelekea upatikanaji wa suluhu ya mgogoro huu, alisema Olo. Madini ya thamani ya Kongo yanavutia makampuni mengi kutoka nchi zilizoendelea kiteknolojia ambayo huyatumia kutengeneza vifaa vya kisasa, kuanzia kompyuta, simu, silaha,
magari hadi vyombo vya anga. Alipoulizwa kuhusu ni kwa kiasi gani ushirikiano baina ya Kongo na Marekani unaweza kuyadhibiti makundi ya M23 na makundi mengine yanayopigana mashariki mwa Kongo, Bwana Hanatabu amesema M23 sio kama makundi mengine, kwa sababu makundi mengine yanakuwa hana malengo yoyote wala ungaji mkono. M23 ni muungano uliojipanga vizuri, ni watu wanaojua wanachokifanya, alisema. Haamini kwamba Marekani kuanza ushirikiano na Kongo kuhusu madini kutaweza kuvunja harakati za M23 kwa sababu kundi hilo limejipanga vyema. Olo anaamini kuwa suluhu ya mzozo nchini Kongo itatokana na Waafrika wenyewe. Ni muhimu kwa pande zote zinazozozana kuelewa wazi kwamba ni juhudi za nchi na mashirika ya kikanda pekee kama vile SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazoweza kuleta suluhu la kudumu. Suluhu la tatizo hili halitotoka Washington au Paris. Tatizo la Kongo kama matatizo yale ya Sudani yanaweza kutatuliwa na sisi kama Afrika kuaminiana na kuwasikiliza wale wanaoshiriki uzoefu katika bara letu, alisema Olo. Hadi sasa Marekani haina makampuni yanayomilikiwa na serikali kama ilivyo kwa mshindani na hasimu wake mkubwa wa kiuchumi China, na hakuna makampuni binafsi ya uchimbaji madini ya Marekani kwa sasa yanayofanya kazi nchini Kongo. Iwapo itaingia nchini Kongo, itatakiwa kuanza mchezo mpya kwenye uwanja mpya wenye washindani wengi ambao lengo lao kuu ni madini ya kupata mgao wa rasilimali muhimu za Kongo. Je, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweza kuwashinda waasi wa M23 na kumaliza makundi mengine yenye silaha na kurejesha amani na utulivu? Niandikie kupitia comment. Mimi ni Awadhi Rashidi.